man, jail for me. Brother, brother. Bwana, mimi ndugu yangu unavyoniona hapa naitwa Mankusho. Huyu ndugu yangu anaitwa Mataka. Sema yeye ni bubu. Oh. Ni bubu. Pole sana. Kosi sheri kubwa bana, tujaa nitangia asubuhi hatujapata chochote kitu ndugu yangu. Kwa naomba tusaidie buku tu. Buku tu tupate kula mimi na ndugu yangu hapa. Sasa au ni kuku? Nyamaza. Buku buku itatosha. Sioni hapa kama 10. Ah, shia bana bana bana, shia bana bana. Ni kula tu chakula sisi tukipata miogo miwili mitatu sisi tunashukuru shehe wangu. Kwa hiyo buku mna hakika itatosha. Buku inatosha mimi shehe. Basi sawa. Nyamaza buku ndugu yangu tukale. Hii hapa hii. Ah. Sawa. Shukrani sana bwana. Tunashukuru bwana mimi na ndugu yangu. Bubu. Tunashukuru sana mimi na ndugu yangu. Haya buku. Buku. Hivi kushu kwa nini una akili? Hasa buku inatoshaje? Niomba shilingi ngapi mtu? Oya, oya blaza, blaza. Wewe si buku wewe. Why are you running?